Yes. Good morning, everyone. Good morning, good morning, good morning, everyone. My name is Zablon Loshuakingira, and I'm a chef in Dubai. And today, I just came out to tell you guys how is it to be thankful for what you have at the moment. Unajua watu wengi wameona kwamba it's very, very easy to have whatever you have. Wameona ni rahisi sana kuwa na kila kitu ulicho nacho. Unaweza ukawa uko na rafiki mzuri, unaweza ukawa uko na familia nzuri, mama mzuri, baba mzuri. Na wewe basi ushaona kwamba ni sawa tu wao kuwa wazuri kwako na uhitaji kusema asante kwa ulicho nacho. Hata kama ni kidogo, lakini kusema asante ni kitu kimoja cha muhimu sana. Na unaposema asante basi unakuwa unaweza kujipea baraka zaidi. Kwa hiyo watu wengi, hata kama ni kidogo tunachokipata, jifunzeni kusema asante, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakubariki basi hata na kingi. Basi msisahau kunifuata hapo YouTube kwa jina la Zablon Loy, na Facebook kwa jina la Zablon Loy, na Instagram kwa jina la Zablon Loy. Na hapo YouTube unaweza kufuata vlog yetu mimi na mke wangu Zablon and Diana Mwangi YouTube. Utapata stories za familia tunazopiga nini na nini, nilivyobarikiwa kwa na familia nzuri, na namshukuru Mungu kwa hilo. Shukran sana, na Mwenyezi Mungu awabariki, na uwe na siku njema, na jifunze kusema asante. Shukran.